kikosi ambacho kinaiunda klabu ya Simba wana wachezaji wengi ambao wenye experience ya kutosha. Yeah. Wanajua nini moja kwa moja ambacho akikifanya watapata matokeo ambayo ni positive kwao, lakini wanajua nini ambacho akifanya kwenye hatua kama hii wanaweza wakakutana na kitu ambacho wao kama club hawajakitegemea. Dhamira ya kwenda kucheza mechi ya ASEC ni kuvuna alama. Ikishindikana tatu walau iwe moja. Kuvuna alama tatu ama moja dhidi ya ASEC wakiwa nyumbani sio kitu kirahisi. Na ndio maana ni nadra sana ukiangalia record za ASEC wakiwa nyumbani kwao kudondosha alama. Mara nyingi huwa wanavuna alama tatu. Na group la wachezaji ambalo analo Alex ASEC ni madhubuti kweli kweli. Kwanza physical wako fit sana. Deo. Lakini hata chemistry ya uchezaji wao ni nzuri kwa ajili timu yao wanaiandaa kuanzia wadogo na wanapatiwa misingi ambayo inawafanya kupata hata transfers za kuelekea barani Ulaya. Kwa hiyo wachezaji wa ASEC wanajua stage kama hii ndio stage ambayo wao wanatakiwa kuonyesha ubora wao. Kwa hiyo reaction kwa wachezaji wa Simba inatakiwa kuwa kubwa kweli kweli. Nidhamu ya mchezo inatakiwa kuwepo pale kwenye phase zote mbili, kuanzia kujilinda na kwenda kushambulia. Nafikiri kwenda kushambulia pia Simba wamekuwa natengeneza nafasi mara kadhaa, lakini kuna baadhi ya wachezaji wamekuwa hawazitumii hizo nafasi vizuri. Mfano ni Kanute. Kanute kuna role ambayo amepatiwa na Benchika na inaendana na sifa zake. Kanute anapenda kufanya run kutoka kwenye eneo la kiungo kwenda kwenye eneo la umaliziaji, lakini mara kadhaa amekuwa anapata nafasi za kufunga ama kuwatengenezea wenzake, lakini amekuwa hazitumii pasavyo. Sasa kwenye mechi dhidi ya ASEC utegemei Simba watengeneze nafasi nyingi sana. Inawezekana nafasi zikawa chache, alafu zikamdondokea mtu kama Kanute, anatakiwa leo awe productive sana finishing yake na kutengeneza pia kwa wenzake. Lakini Simba akiwa hawana mpira wanatakiwa kuwa na mkakati madhubuti wa kukabiliana na ASEC. Kama wanataka ku apply pressure kuanzia juu, basi wafanye hivyo kweli. Lakini kama kutakuwa kuna wachezaji wanne labda wanajaribu kupress wa wachezaji wa ASEC, alafu kama watakuwa hawafanyi pressing kweli wakawa na warahisishia kazi ASEC kutoka kule kuanzia nyuma, inawezekana ASEC wakapata mianya ya kuadhibu Simba mara kwa mara. Kwa hiyo nategemea reaction kutoka kwa wachezaji wa Simba, lakini nategemea pia heshima ya mchezo kwenye phase zote mbili, kujilinda na kwenye kushambulia.